nimewakaribu sana. Yeah, cool. Namkubali sana jamani. Okay, shukran sana bana. Doni naona ana trendy sana katika mitandao ya kijamii hususan Facebook, nakutana naye na Twitter kule, Instagram. Naona ana trend sana na video zake. Watu wengi sana wana follow kazi zake. Nataka nijue kitu kimoja. Kwa nini ulimpost na tutarajie nini kutoka kwako ukiwa wewe na Doni? Kama wote ni director ya afu ni comedian. Kwa katikati hapa sisi tunaweza tukaingiliana. Kwa mfano mimi nikaimba wimbo wa shoot. Sasa mimi ni director, unajua. Yeah, au mimi nimetoa video fulani ya kama muingiza kwenye video yangu. So unajua yeye ni comedian. Yeah. Unajua kuna video fulani hivi na bila lazima uweke mtu ambaye ni comedian. Yeah, ili acheze ile video. So unajua tena. Okay. Mimi nahisi kuna vitu vingi vinashirikiana. Yeah, vizuri sana. Naona vijana mna supportiana, ndivyo ninavyotakiwa katika jamii. Yeah. Lakini nataka nitarajie kazi mpya kabisa kutoka kwa Donna Fit Kali, si ndio? Au je, ni jamaa atahusika kwenye video tu, atahusika kwenye audio? Kwa sababu ameniambia pia ni artist, so artist. Sasa nataka nijue. Okay. Yeah. Yeah. Kama mtu artist, kazi itafanya. Yeah. So you are. Yeah. Kwa